لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد اس کی آواز تھوڑی صحیح نہیں گونج رہی ہے بہت کانوں میں اچھا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین. قرآن مجید کی میں نے آیت تلاوت کی ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات ایک بالکل الگ قوم ہیں، ہم پاکستان سے آئے ہیں، ہماری زبان مختلف، آپ کی زبان مختلف، ہمارے رنگ مختلف، آپ کے رنگ مختلف، مگر اس کے باوجود ایک رشتہ ہے جس کی وجہ سے ہم یہاں پر جمع ہیں. وہ رشتہ ہے نظریات کا، عقیدے کا، کہ جو عقیدہ ہمارا ہے وہی عقیدہ آپ کا بھی ہے. دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات خود سے وجود میں آئی ہے، اس کو کوئی بنانے والا نہیں ہے. اور دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اس کائنات کو کسی نے بنایا مگر اس کا اپنے بندوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی پیغمبر نہیں ہے جو اس کی تعلیمات دنیا میں لے کے آئے ہوں. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو بھی مانتے ہیں لیکن اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں، پتھر کے بنے ہوئے بتوں کو پوچھتے ہیں، مسیح علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں، عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، شرک کرتے ہیں. دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایک اللہ کو مانتے ہیں مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے، کہ جو میرا عقیدہ ہے وہی آپ کا عقیدہ ہے. سب سے پہلی بات، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات خود سے وجود میں نہیں آئی، اس کو کسی نے بنایا ہے. نمبر دو، جس نے بنایا ہے وہ تنہا ہے، اس کے ساتھ کوئی دعا میں، پکار میں، عبادت میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. اور اس نے بنا کے پیغمبروں کو بھیجا، آدم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، الیاس علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، سینکڑوں لاکھوں انبیاء بھیجے. ہم ان تمام پیغمبروں پر یقین رکھتے ہیں، میرا بھی یہی عقیدہ ہے اور آپ کا بھی یہی عقیدہ ہے. اور پھر ان تمام پیغمبروں میں سب سے زیادہ فضیلت والے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ میرا بھی عقیدہ اور آپ کا بھی عقیدہ. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ وہ عقیدہ ہے، یہ وہ نظریہ ہے جس کی بنیاد پر آج ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، جبکہ ہماری زبان بھی مختلف، ہماری قوم بھی مختلف، ہمارے رنگ بھی مختلف. نحمد و نصلی علی رسول اللہ الکریم و بعد،
Mgeni wetu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wa sallama, ametusomea aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza, yeyote yule atakayefuata dini au atakayetafuta dini kinyume cha Uislamu, hakika mtu huyu hatokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hakika mtu huyo katika akhira atakuwa katika hasara. Anamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie, misoma aya hii, Mwenyezi Mungu atufahamishe tuweze kusikiliza mazungumzo yatakayokuja na atufahamishe yatakayozungumzwa. Sema ndugu zangu, alhamdulillah, sisi sasa hivi tumekaa katika kikao hiki ni watu ambao tuko kaum tofauti, yani akikusudia kwamba mfano yeye mgeni na wageni waliokuja ni watu wa taifa tofauti, rangi yetu tofauti na lugha ni tofauti kama inavyoonekana. Lakini kuna jambo moja au jambo la mtazamo, jambo la itikadi, ndilo ambalo limetukusanya sisi sasa hivi tumekusanyika katika kikao hiki, tunakaa pamoja. Ni kwamba ndani ya ulimwengu huu kuna wanadamu wengi sana ambao wanaitakidi kwamba huu ulimwengu ulikuwa tu, imetokea Big Bang, viumbe vikapatikana, pasuko ule umetokea, mara hii kawa mwezi, ardhi, namna hiyo. Hawaitakidi kuwako kwa Mungu, wako wengi wenye mtazamo kama huo. Na pia ndani ya ulimwengu huu kuna watu ambao wanaitakidi Mungu yupo, lakini hawaitikidi chochote kuhusu Mungu huyo, kwamba ana uhusiano na viumbe vyake. Yeye kaumba ulimwengu, basi kaumba. Na wako wenye kuitakidi ndani ya ulimwengu huu kwamba Mungu yupo, kaumba viumbe, lakini kaumba kawaacha huru. Hakuna ujumbe wowote ambao uliokuja kutoka kwa huyo Mungu kwa ajili ya hawa waja. Pia vile vile wako wengine wanaoitakidi kwamba Mungu yupo, kaumba viumbe na ametuma mitume, lakini bado wanaitakidi kwamba huyo Mungu aliyeumba na akatuma mijumbe anashirikiana na viumbe vyake katika mambo tofauti. Kwa hiyo katika kuomba wanaomba viumbe, wanaomba miti, wanaomba mawe, wanaomba masadamu na vitu vingine tofauti. Na wako wengine ambao wanaitakidi Mungu kaumba viumbe, katuma ujumbe, na wanamkubali yeye peke yake, lakini hawaukubali ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaitakidi kwamba Mungu ana mwana. Hii itikadi ipo. Na wapo ambao wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yu Mola wa pekee, hana mshirika, kaumba peke yake kwa uwezo wake na akatuma ujumbe wake, akamtuma mjumbe bora kuliko mjumbe wote aliyowatuma nyuma, Musa, Isa na wengineo, akamfanya Muhammad alayhi salatu wassalam mbora wa viumbe vyote na ndiye mjumbe wake wa mwisho. Sasa anasema alhamdulillah, sisi tuko hapa sote itikadi yetu ndio hiyo, na wote mtazamo wetu ndio huo, kwamba Allah Mola wetu hana mshirika katika dhati yake, majina yake na sifa zake, na ametuma ujumbe akamfanya Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa mtume wa mwisho. Sasa pamoja ni watu wa mataifa tofauti, rangi tofauti, kabila tofauti, lugha tofauti, lakini sote hili jambo la mtazamo huu na itikadi hii
limetukusanya pamoja, kwa hivyo ni wamoja, ndugu moja, tumekaa pamoja. Qurani Majid mein Allah Taala ka irshad hai, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. فرمایا انسان نقصان میں ہے, نقصان سے بچنے والے صرف دو قسم کے لوگ ہیں, ایک وہ لوگ جن کا عقیدہ درست ہو, آمنو, دوسرے وہ لوگ جن کے اعمال درست ہوں. دنیا میں کامیابی کے جو طریقے ہیں ان کے جو معیار ہیں وہ الگ ہیں. آپ کے پاس امریکہ کا پاسپورٹ اگر ہو تو آپ زیادہ کامیاب ہیں, آپ کے پاس غریب ملک کی نیشنلٹی ہو تو آپ ناکام ہیں. آپ خوبصورت زیادہ ہیں تو دنیا میں آپ کامیاب ہیں, آپ بدصورت ہو تو دنیا میں آپ ناکام ہو. آپ کے پاس اگر دولت ہے تو دنیا میں آپ کامیاب ہیں, آپ اگر غریب ہو تو دنیا میں آپ ناکام ہو. لیکن سورہ عصر میں اللہ نے بتایا کہ اصل کامیاب وہ ہے جس کا عقیدہ صحیح ہو اور اس کے اعمال درست ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم, کہ اللہ تعالیٰ نہ تمہاری شکل کو دیکھتے ہیں نہ تمہاری دولت کو دیکھتے ہیں, اللہ تمہارے دل کی نیت کو یعنی عقیدے کو اور نیت کو, اور اللہ تمہارے جسم سے نکلنے والے اعمال کو دیکھتے ہیں. تو یہ دو چیزیں ہیں, اصل کامیابی کا مدار اس پر ہے. یہ وہ عقیدہ ہے, یہ وہ نظریہ ہے جو اہل ایمان کے درمیان مشترک ہے, اور جو ایمان نہیں لاتا وہ دولت کو کامیابی سمجھتا ہے, وہ عزت کو کامیابی سمجھتا ہے, وہ قومیت میں کامیابی سمجھتا ہے. ایوان چلے سندو کسانگو ہیلی جامبو او ہی اعتقادی ndiyo ili otukusanya pamoja na natusomea maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-asr ameapa hakika wanadamu wako katika hasara, ila wale walioamini wakafanya matendo mema wakahusiana haki na wakahusiana subra. Ndugu zangu, ndani ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha sababu kuu za wanadamu kufanikiwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutengeneza akida na kufuatana na hiyo akida kutenda matendo yaliyokuwa mema. Sasa leo ndani yetu sisi wanadamu kuna mitazamo na nadharia tofauti. Kuna miongoni mwetu ambao tunaona ya kwamba kuwa na mali ndio kufanikiwa, kuwa na heshima, kuwa na cheo au una rangi nzuri, wewe ndio umefanikiwa. Au unaona kwamba kutokuwa na mali, huna cheo, hujulikani, wewe huna mafanikio. Rangi yako sio nzuri, huna kitu. Hivi ni vigezo ambavyo miongoni mwetu au sisi wanadamu tunavitazama kwa hivyo, kwamba hivi ndio vigezo vya mtu kwamba akivipata amefanikiwa, na hivi ni vigezo ambavyo labda hivi mtu akiwa navyo basi huyo amedhalilika, hana mafanikio, amekwisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura hii tukufu Al-Asr anatueleza ya kwamba kigezo cha kufanikiwa kwa mwanadamu mbele yake yeye Allah jalla wa ala ni kwanza huyu mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kutengeneza itikadi yake
aqida yake ikawa sahihi juu ya Mwenyezi Mungu Mola wake Jalla wa Ala, kamwamini Allah, kisha akarekebisha na kutengeneza matendo yake, matendo yake yakawa mazuri, huyu ndiye ambaye atakayekuwa na mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. دو چیزیں ہو گئیں کامیابی کے لیے، ایک عقیدہ درست ہونا اور دوسرا عمل کا درست ہونا. اس کے علاوہ اللہ کے ہاں کامیابی کسی اور چیز پہ نہیں ملتی. عقیدے کی درستگی میں میں نے آپ کو بتایا توحید کا عقیدہ ہے سب سے پہلے. دنیا کی کوئی طاقت، چونکہ آپ لوگ ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں بہت سارے لوگ غیر مسلم بھی ہیں، تو کوئی دنیا کی طاقت آپ کو آپ کے عقیدے سے دور نہ کرے، ورنہ آپ آخرت میں ہمیشہ کے لیے ناکام ہو جاؤ گے. وہ عقیدہ کیا ہے؟ ایک اللہ کو ماننا ہے. مسلمان شرک کرنے والا نہیں ہوتا، وہ صرف یا اللہ مدد کہتا ہے، اللہ کے سوا کسی اور سے مدد نہیں مانگتا. مسلمان قبر پرست نہیں ہوتا، اولیاء اللہ سے مدد نہیں مانگتا، وہ قبروں کو ایک بالش سے زیادہ اونچا نہیں بناتا، وہ قبروں کو پکا نہیں کرتا، وہ قبروں پہ جا کے بزرگوں سے دعائیں نہیں مانگتا. وہ عبادت کی جگہ صرف اللہ نے مسجد بنائی، اور یہ سر جھکے گا صرف ایک اللہ کے سامنے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے مسلمان سر نہیں جھکاتا. یہ ہمارا بنیادی عقیدہ ہے جسے توحید کہا جاتا ہے. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mafanikio katika mambo haya mawili, na Mtume alayhi salam ametufahamisha kuhusiana na haya kwamba Allah haangalii sura zenu wala haangalii mali zenu, lakini anaangalia nyoyo zenu, manake itikadi zenu namna gani na matendo yanayotokana na viwiliwili vyenu matendo ya aina gani. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio misingi ya kufanikiwa kwa mwanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ikiwa ni hivi, la kwanza kabisa ambalo sisi tunatakiwa tulishughulikie zaidi na zaidi, kutengeneza itikadi yetu mbele ya Mola wetu Jalla wa Ala. Sema sisi tuko katika nchi ambayo tuko mchanganyiko wa dini tofauti, kini Muislam mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala haitetereki akida yake na itikadi yake mbele ya Mola wake Jalla wa Ala. Kila wakati yeye anasema ya Allah, yani msaada maombi hana mwingine anayempelekea isipokuwa anamwomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haelekezi maombi yake na kuitakidi kwamba mtatuzi wa mambo yake mwingine yeyote kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haelekezi katika kaburi, hata liwe la wali, liwe la mtume, liwe la yeyote atakayekuwa, haombi kaburi. Kama atakwenda makaburini, atawaombea watu wa makaburini, sio awaombe wao. Hamuelekezei mwingine mti au labda kitu kingine chochote kile. Kwa sababu gani? Anaitakidi mfanyaji wa haya yote ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, yeye ndiye mtatuzi. Kwa hivyo la kwanza kabisa ni hili. Na kama huyu Muislam itikadi yake hii itaharibika, akaielekeza kwa mwingine kinyume cha Allah, basi anakwenda kula hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la kwanza kabisa ni kuhakiki itikadi na yaqini zetu juu ya Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusielekeze kwa mwingine kinyume cha Allah Subhanahu azza wa Jalla. Qurani Majid mein Allah Ta'ala ka irshad hai, ya ahlal kitab la taghlu فی دینکم، اے اہل کتاب، اے یہود و نصارہ، دین میں زیادتی مت کرو، غلو مت کرو. تو جس قوم میں بھی شرک آیا ہے وہ کسی کے مرتبے کو حد سے زیادہ بڑھا دینے سے آیا ہے، مرتبہ کم کرنے سے نہیں آیا. عیسائیوں نے اور یہودیوں نے اپنے پیغمبروں کو ان کے مرتبے سے زیادہ اونچا کیا تو اللہ کے برابر لا کے کھڑا کر دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو مرتبہ دیا ہے
ہمیں وہی مرتبہ دینا ہے. وہ مقام اللہ نے کیا دیا کہ تمام پیغمبروں کے سردار ہیں، اللہ کے بعد اس کائنات میں سب سے افضل ترین ہستی ہیں، یہ مرتبہ تو درست ہے، آخری نبی ہیں، اور آپ کی اطاعت کے بغیر نجات ممکن نہیں ہے. لیکن اگر ہم اس سے بڑا مرتبہ بڑھائیں گے اور ہم کہیں گے کہ اللہ کے ساتھ نبی کو بھی مدد کے لیے پکارو، فلاں ولی کو بھی مدد کے لیے پکارو، تو یہ پھر اللہ کی ذات کے ساتھ شرک ہو جائے گا، وہی شرک جو جس کے مرتکب اہل کتاب ہوئے. قرآن میں اللہ کا ارشاد ہے، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم سب کے سب اللہ کے در کے فقیر ہو، محتاج ہو، اللہ ہے جو کسی کا محتاج نہیں ہے. Kwa hivyo basi katika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewa khutubu ahlul kitab, wale wenzetu waliotangulia waliokuwa wamepewa vitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akawaita enyi mliopewa vitabu, msifanye ghulu katika dini yenu, yani mambo msiyazidishe zaidi ya vile yalivyo. Wao ni Mayahudi na Manasara. Mayahudi wamemtukuza Uzair wakamfanya mtoto wa Mungu, na Manasara wamemtukuza zaidi Isa wakadai mwana wa Mungu. Sasa hii ni kumpa mja wa Mwenyezi Mungu level au daraja ambayo sio aliyopewa na Allah. Wamevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, ili kumtukuza na kumheshimu kwao kumezidi zaidi, mpaka wakamuondoa katika daraja ya ubinadamu wakamuingiza katika daraja ya uungu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametutumia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo naitakidi kwamba yeye ni mtukufu kuliko mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumtukuza kwetu na kumheshimu kwetu hatutakiwi tuvuke mpaka wa mipaka ambayo Mwenyezi Mungu daraja aliyompa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tutamheshimu, tutamtukuza kwa level ile ile ambayo Allah amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni mjumbe wake, amemtuma kwa ajili ya waja wake, hajamfikisha daraja kwamba yeye ni Mungu. Kwa sababu ukichupa mpaka ukafanya ghulu ya ile heshima na adabu na kumheshimu zaidi, tayari unamuingiza katika Mungu, umevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hilo hatutolifanya, si kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hata kwa wali kipenzi cha Mwenyezi Mungu, wala mwingine yeyote yule. Ha, kila mtu atakuwa na heshima yake na daraja na cheo, labda ucha Mungu wake umefikia level fulani, lakini si level ya kumfikisha maombi yetu tumpelekee yeye kinyume cha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa sasa tunamwabudu yeye, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza hilo. Na ndio katika kitabu chake kitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo ndivyo alivyotuambia. Akatuambia, ya ayuhannas, enyi watu, anawalingania wanadamu wote, antumul fuqara ila Allah, ninyi nyote ni mafakiri, ni wahitaji kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyetosheka, hahitaji kwa yoyote, na yeye ndiye mtukufu anastahiki kuhimidiwa peke yake. Kwa hivyo astahiki mwingine yoyote kupewa levo na kuheshimiwa na kuinuliwa daraja kiasi kama Mungu. یہ تو عقیدے کی بات تھی. دوسرا کام نیک اعمال جس پر آخرت میں اللہ نے نجات کا وعدہ کیا ہے. نیک اعمال کسے کہتے ہیں؟ قرآن مجید میں اللہ کا ارشاد ہے، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم، کہ اگر تم کبیرہ گناہوں سے بچو گے ہم تمہاری چھوٹی موٹی خطاؤں کو معاف کر دیں گے. تو پتہ یہ چلا کہ ہمیں کبیرہ گناہوں سے بچنا ہے،
تو پھر اگر ہم سے چھوٹی موٹی خطا ہو گئی تو اللہ معاف کر دے گا. کبیرہ گناہ کیا ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بتایا کبیرہ گناہوں میں سب سے پہلا گناہ، سب سے بڑا جرم، وہ نماز کا قضا کر دینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا بڑا جرم نماز کے قضا کرنے کو فرمایا، اتنا بڑا جرم کسی جرم کو نہیں قرار دیا. یہاں تک کہ امام احمد ابن حنبل رحمہم اللہ تعالی کا یہ قول ہے کہ جس نے نماز کو جان کر قضا کر دیا وہ اسلام سے خارج ہو گیا. کسی گناہ پر انسان اسلام سے خارج نہیں ہوتا، مگر نماز چھوڑنا ایسا گناہ ہے کہ ہمارے مجتہدین میں سے، اہل سنت کے اماموں میں سے بعض نے یہ فتویٰ دیا کہ وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. امام شافعی، امام مالک، امام ابو حنیفہ رحمہم اللہ تعالی کا فتویٰ ہے کہ اسلام سے خارج تو نہیں ہوتا لیکن کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے. تو ہم سب یہاں پر عزم کریں کہ کچھ بھی ہو جائے، کسی بھی قیمت پہ انشاءاللہ نماز کو قضا نہیں ہونے دیں گے. Anasema hilo jambo la itikadi au aqida tuliyolizungumzia la kwanza ambalo limezungumza katika hii aya, na la pili ni kufanya matendo mema. Ni nini matendo mema? Kufanya matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha kwamba ametukataza sisi kufanya madhambi makubwa makubwa. Akatueleza in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, kama mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo mliokatazwa, yukaffir ankum, atakusameheni Mwenyezi Mungu ile sayiatikum, madhambi yenu madogo madogo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna madhambi makubwa makubwa ambayo ametukataza sisi tusiyafanye. Kwa hivyo ni jukumu juu yetu kila mmoja wetu kwa azimia kwamba hatofanya dhambi kubwa, imekataza rasmi. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika madhambi makubwa makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa makubwa aliyobainisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, la kwanza kabisa au alilolipa daraja ya juu kuliko yote ni kuacha kuswali. Ni kuacha kuswali, kwa sababu hakuna jambo au dhambi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza ubaya wake, kwamba dhambi hiyo ikifanyika ubaya wake ni mzito mkali au dhambi yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, levo ya vile alivyoizungumza sala. Mpaka imefikia katika maimamu wakubwa, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, yeye katika fatwa yake ndani ya madhhabu yake, kuacha sala kuna muondoa mtu katika Uislamu, si Muislamu atakayeacha sala. Hiyo ikhtilafu ya maulama, maimamu wengine Shafi'i, Maliki, Abu Hanifa rahmatullahi alayhim, wao hawajafika kufikia hivyo moja kwa moja, yani ki mutlaka ni ki ujumla, lakini haiko mbali na mtu kuwa kafiri pia. Hata kama wakusema ni kafiri moja kwa moja, lakini kuna sura ambayo mtu anakuwa kafiri na sura ambayo hai, lakini haiko mbali kwamba naye anaukaribia ukafiri. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni dhambi ambayo kubwa sana, ambayo mpaka imefikia wajitahidina kama hao kufikia kutoa fatwa nzito kama kwamba huyu mtu atakayeacha sala, kama vile tulivyosema Imam Ahmad, yeye amefikia kutoa fatwa ya moja kwa moja mutlak kwamba asiyesali huyu ametoka katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwanza kila Muislamu anatakiwa aazimie hilo, sisi na wengine tutaazimie kwamba inshallah katika maisha yetu hatutotoa fursa ya kupoteza sala,
kwamba hatutoacha sala inshallah. Allah ke huquq mein sabse bada haq jo hai namaz hai. Allah ke huquq ke baad makhlooq ke huquq. مخلوق کے حقوق میں سب سے بڑا حق والدین کا ہے. قرآن مجید نے میں جہاں بھی اللہ نے اپنا حق بیان کیا تو بسا اوقات اللہ نے اپنے حق کے ساتھ والدین کا حق بیان کیا. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. فرمایا کہ اللہ نے حکم دیا کہ اس کے علاوہ اس کے سوا کسی کی عبادت مت کرو اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. آج بہت سی قوموں سے ہم متاثر ہو کر بڑھاپے میں اپنے والدین کو چھوڑ دیتے ہیں تو یہ کبیرہ گناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکبر الکبائر میں شمار کیا عقوق الوالدین, یعنی صرف کبیرہ نہیں بلکہ کبیرہ میں بھی سب سے کبیرہ. تو اس لیے دوسرا حکم بہت اہمیت کے ساتھ انسان کو چاہیے اس کو اہمیت دے. آخرت میں اس کے بارے میں سوال ہوگا, وہ یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کا خیال رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا, ان کو خوش رکھنے کی کوشش کرتا ہے کہ نہیں کرتا. Kwa hivyo ndugu zangu, hilo la kwanza katika madhambi makubwa kuacha kusali na mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupitia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliyoyahesabu ni madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha na kila alipoitaja haki yake katika haki za viumbe vyake, kila alipoambatanisha haki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala akazizungumza, basi ndani ya haki za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza haki ya wazazi wawili, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Isra, ameeleza wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu mola wako kwamba usimwabudu mwingine yoyote isipokuwa yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii haki yake kumwabudu Allah peke yake na usimshirikishe na yoyote, akaambatanisha na hilo wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo levo ya kuwafanyia wema wazazi wawili Allah ameiambatanisha na levo yake, haki yake yeye jalla jalaluhu. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyataja madhambi makubwa makubwa akasema miongoni mwa akbarul kabair, sio kabira tu kwamba ni dhambi kubwa, katika dhambi kubwa zaidi miongoni mwa madhambi makubwa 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 zaidi ni nini? Haki za wazazi. Kwa hivyo anasema ndugu zangu wa Kiislamu, haki za wazazi leo unakuta wengi wa watu wameathirika na utamaduni wa usiokuwa sisi Waislamu. Leo mtu anapofikia wazazi wake wamekuwa watu wazima, anajitenga nao, anawaweka huko labda katika jengo la wazee, yeye hana haja ya kuwa tunajitenga nao. Anasema ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni miongoni mwa akbarul kabair, dhambi kubwa katika madhambi makubwa, kutokutimiza haki za wazazi. Kwa sababu siku ya kiyama tutakapokwenda mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku akafikia kuwa na wazazi wawili atakuja kuulizwa kuhusiana na haki za wazazi wake wawili. Je, alizitekelezaje haki za wazazi wake wawili? Ye to bade bade do hukum the, iske ilawa bhi bahut sare ahkam Allah ne Quran mein diye hain jis ki gair muslim riayat nahi karte kyunki unka kisi kitab par iman nahi hai. تو ہمیں ان باتوں سے بچنا ہے. قرآن مجید میں اللہ کا ارشاد ہے لا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ, کہ زنا مت کرو, زنا کے قریب بھی مت جاؤ, یہ بہت بڑی بے حیائی ہے. وساء سبیلا, اور اپنی خواہش پوری کرنے کا بہت ہی گندا راستہ ہے.
یہ نہیں فرمایا کہ خواہش پوری کرنے کا گندا راستہ ہے، بلکہ ساء کا مطلب ہے بہت ہی گندا راستہ ہے۔ مسلمان زنا سے بچتا ہے، مسلمان زنا کے قریب نہیں جاتا، اور زنا کرنے والے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں دیکھا کہ کچھ لوگوں کو، کچھ مردوں اور عورتوں کو برہنہ کر کے آگ میں جلایا جا رہا ہے، ایک آگ میں مرد بھی ہے اور اسی آگ میں عورت بھی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں، تو آپ جبریل علیہ السلام نے فرمایا یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو زنا کیا کرتے تھے، اللہ نے زنا کرنے والے مرد کو بھی اور زنا کرنے والی عورت کو بھی برہنہ کر کے جہنم کی آگ میں ڈالا ہے۔ تو یہ جو دنیا میں عیش و عشرت بڑھ رہی ہے، عیاشی بڑھ رہی ہے، لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ شراب بھی پیتے ہیں، وہ زنا بھی کرتے ہیں، تو ان کو دیکھ کر ہم بھی انہی کی نقش قدم پہ چل رہے ہیں، یہ تباہی ہے، یہ جہنم کی آگ ہے جس سے ہمیں بچنا ضروری ہے۔ اور جہاں زنا کرنے پر جہنم کی آگ ہے، کسی کو زنا کا موقع ملے اور وہ زنا نہ کرے، اس پہ بڑی خوبصورت بشارتیں بھی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو کوئی عورت زنا کی دعوت دے اور وہ اللہ کے خوف سے وہ دعوت ٹھکرا دے، تو اللہ ایسے شخص کو اب قیامت کے دن لاکھوں کروڑوں اربوں کے مجمع میں جب دھوپ میں وہ جل رہے ہوں گے، اللہ ان کو نکال کے اپنے عرش کے سائے میں خاص جگہ عطا فرمائیں گے۔ سمہ ہایا تلیو یا زنگمزا ni miongoni mwa madhambi makubwa makubwa aliyoyazungumza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha mengi sana katika madhambi. Na madhambi makubwa makubwa ametufahamisha mengi. Miongoni mwa hayo pia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam